Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona hii ni dawa kwa ajili ya kuua wadudu mbalimbali ikiwemo mtitiri, viroboto, mende, wadudu wengi sana wanauawa kwa kutumia hii dawa. Kwa hiyo unapotoa lile gazeti lako, kumbuka kule chini ya lile gazeti umeona kuna maranda ya mbao. Kwa yale maranda ambayo kukua ameshakaa zaidi ya wiki moja au siku tatu, inakuwa sio salama tena kuchukua gazeti jingine kuweka juu yale maranda pasipo kuyahudumia yale maranda. Hivyo basi tunaweka hii dawa kwa ajili ya kuua wale wadudu. Ukishamaliza kuweka hii dawa, kama una chokaa, hii chokaa ya kawaida ya kwenye nyumba, vile vile unaweza ukachukua chokaa na kunyunyizia juu ya yale maranda kuua bakteria. Chokaa inasaidia asilimia kubwa kuua bakteria, lakini dawa hii ni kwa ajili ya wadudu wakubwa wakubwa wanaoonekana, mfano utitiri na viroboto na wadudu wengine. Kwa hiyo hakikisha unapoenda kuweka gazeti jingine, tayari unakuwa umeshaweka dawa kwa ajili ya kuua wadudu, kwa ajili banda lako liweze kuwa salama. Na unapoweka hii dawa, hakisha banda lako basi ni kubwa, vile vifaranga unaweza kuvisogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ili dawa isiweze kuwazuru wale vifaranga wako au wale kuku wako, kwa sababu kidogo ina harufu kwa umbali. Asante sana, nashukuru kwa uelewa wako na usikivu wako. Shhh. Shhh. Shhh.